Olei, olei. Ni siku nzuri kabisa. Ni jita Ole Mushiri FM. Ni murimi digital mwenye mamudhi yako Magara Kinya County number 33 ni county ya Narok. Na njia ya kuweka hela kwa mfuko ni kuongeza breed au kubadilisha breed. Kama hawa ng'ombe sio Zebu, hawa ni Saiwal. Masai atafunga ng'ombe wa zero grazing. Sababu Masai ni cattle keeper.